kwa jina la Yesu. Muonekano wao ninawamilikisha kwa jina la Yesu. Ndoa zao ninawamilikisha kwa jina la Yesu. Uzao wao ninawamilikisha kwa jina la Yesu. Kila mwanaukoo aanze kurudi kwenye asili yake. Kila mwanaukoo aanze kurudi kwenye mwili wake. Kila mwanaukoo aanze kurudi kwenye hatima yake. Hatima zote zilizopungua ninapungua kwa jina la Yesu. Hatua zote zilizopungua ninapungua kwa jina la Yesu. Vifuniko vyote vilivyofunika wanaukoo ninafunua kwa jina la Yesu. Kila mwanaukoo aanze kuumba tena upya, aanze kuumba tena upya. Kuanzia kwangu mimi, nianze kuumba tena upya. Uso wangu, muonekano wangu, kibali changu, uzima wangu, mapato yangu, mahusiano yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mamlaka ya jina la Yesu, mamlaka ya jina la Yesu. Ninapokea toa zangu, napokea kibali changu, napokea uzima wangu, napokea afya yangu, napokea afya yangu. Hebu sasa nyamaza. Nyamaza. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninatoka moja kwa moja Bwana. Kama mjumbe wako, nami nakwenda kwenye ukoo wa mama yake. Ninapiga kwenye mkoa wa ukoo wa mama yake. Ninakwenda kwenye baba wa rehema kijiji. Ninakwenda baba wa rehema kwenye mji. Ninakwenda baba wa rehema kwenye boma. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakwenda kila mahali baba. Naingia kwenye kila nyumba baba. Nyumba zilizokuwa ni madhabahu ya kushikilia vitu vya watakatifu wako. Na kushikilia baba hatua za wanafamilia yao. Nami katika mamlaka ya jina la Yesu. Ninaamrisha kila nyumba iliyoshikilia tima ianze kuachia kwa jina la Yesu. Iliyoshikilia tua ianze kuachia kwa jina la Yesu. Iliyoshikilia afya ianze kuachia kwa jina la Yesu. Iliyoshikilia kizazi ianze kuachia kwa jina la Yesu. Iliyoshikilia muonekano ianze kuachia kwa jina la Yesu. Iliyoshikilia uso wako ianze kuachia kwa jina la Yesu. Iliyoshikilia mapato yako, iliyoshikilia tua zako, iliyoshikilia nyota yako, iliyoshikilia nyota yako. Kila nyumba ama mjumba iliyoshikilia nyota upande wa kwa mama, ninaagiza kila nyumba ianze kutapika. Hatua zako zitapikwe, kibali chako kitapikwe, uzima wako itapikwe, muonekano wako itapikwe, afya yako itapikwe, uzima wako itapikwe, kibali chako kitapikwe. Aliyemeza ngozi yako, aliyemeza muonekano wako, aliyemeza akili yako, aliyemeza hatua zako, aliyemeza muonekano wako, aliyemeza uzao wa tumbo lako, aliyemeza uzao wako, aliyemeza muonekano wako wote, aliyemeza mifumo ya watu kwenye mwili wako, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaingiza mkono wa Bwana ndani ya tumbo la kila nyumba, ya kila jengo, majengo aliyekuwa ni magereza ya kushikilia nafsi. Naagiza nafsi zote ziwarudie wenyewe, magereza yaliyechimbwa kwenye kwa mama, yaliyeshikilia sura, yaliyeshikilia roho, yaliyeshikilia mwili, kwa mamlaka jina la Yesu. Ninaagiza ikutapike kimwili na kiroho. Ulishikiliwa kiroho, ulishikiliwa kindoto, ulishikiliwa kindoto, unayeota ndoto, uliyeota ndoto, utakayeota ndoto, upande wa kwa mama, kwa mamlaka jina la Yesu. Ninaamrisha kila gereza ianze kukutapika, ianze kukutapika, ianze kukutapika. Chochote kilichoshikiliwa mahala popote kwenye ukoo mama, ninaagiza ianze kuachiwa. Hatua zako ziachiwe, muonekano wako yaachiwe, kibali chako kiachiwe, uzima wako yaachiwe, mikono yako yaachiwe, moyo wako yaachiwe, roho yako yaachiwe, hatua zako ziachiwe, uzao wako waachiwe, watoto wako waachiwe, mapato yako yaachiwe, mapato yako yaachiwe, biashara zako ziachiwe, kazi yako iachiwe. Chochote kilichoshikiliwa, kilichokupata kupitia uzao wa tumbo la mama yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yando na makapa yanda baraba kapa na mashando na mam inda barabara mashato na mam inda baba baba kama na mam inda baba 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 kama inda baba kama na mam inda beria baba kama na mam mikono yetu Bwana na mashanda baba inda beria baraba shando na mam mikono yetu baba na mashanda baba inda baba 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 hatua zetu baba na mashando na mam inda beria baraba shando na mam nyota zetu baba na mashanda baba indororo kutona kama na mam kibali yetu baba na mashanda baba inda baraba shando na mam
Namrudisha katika siri ya umbaji. Baba, nafsi zao ziumbike, roho zao ziumbike, vibali vyao viumbike. Na Baba, sasa nakwenda kwenye kila maagano, maagano kwenye misiba, maagano kwenye matambiko, maagano kwenye mambo ya mila, maagano kwenye mikutano, maagano kwenye harusi, maagano kwenye kipaimara, maagano kwenye mapaya chote, maagano kwenye makusanyiko chote yaliyotokea upande wa kwa mama, maagano kwenye vyakula, maagano kwenye vinywaji, maagano kwenye hata vyakula kwenye ndoto, maagano kwenye vinywaji kwenye ndoto, maagano kwenye mahusiano kwenye ndoto, maagano kwenye mapaya chote yaliyokupata mahala popote imepata kwa mamlaka katika jina la Yesu. Maagano chote iwe ni vyakula iliye uso wa chukuru ama watoto ama kizazi cha kwanza ama kizazi cha pili ama kizazi cha tatu ama kizazi cha nne, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakupenda misha na maagano chote kwa jina la Yesu, na kupenda misha na maagano chote kwa jina la Yesu. Vyakula vyote vilivyolishwa kichawi kwa jina la Yesu ninazibatilisha na kuzitoa kwenye tumbo lako kwa jina la Yesu, nazibatilisha na kuziondoa ndani yako kwa jina la Yesu. Mashetani wote waliyetumwa kutoka kwenye kwa mama na kujenga makazi kwenye maisha yako, kwenye imaya yako, nazikusanya zote, nazielekeza kuzimu na kuzifungia sumu ya Bwana na mauti yote iliyokupata. Kila mtu ambaye alishakufa alikuwa mtu hai kwa jina la Yesu, anza kufufuka kwa jina la Yesu, anza kufufuka kwa jina la Yesu. Nafsi yako ifufuke kwa jina la Yesu, roho yako ifufuke kwa jina la Yesu, mwili wako ufufuke kwa jina la Yesu, hatima yako, afya yako, kibali chako ianze kufufuka. Maana Yesu akasema kuwa mimi ndimi ufufuo na uzima, kwa jina la Yesu hatua zako zifufuke kwa jina la Yesu. Moyo wako ufufuke, roho yako ufufuke, mfumo wako ufufuke, mifumo yote ifufuke, mapato yako. Na kuanzia sasa, mauti iliyojenga makazi kwako, mauti iliyodhirika kupitia kwa kanzi iliyodhirika kwenye vidole vya mikono ama vya mguu, kanzi kwenye mkono, kanzi kwenye mwili sehemu yote, kanzi kwenye sehemu yote, ninaamrisha kanzi itoke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kichwa kinachouma kwenye kipanda uso kutoka upande wa kwa mama na papa, ninaifuta kwa jina la Yesu, na kuna soko kwenye mitego yote, ingia kwenye mwili wako sasa. Anza kuingia kwenye mwili wako, ingia na tuwa zako, ingia na kumari zako, ingia raka, ingia kwenye mwili wako. Kila aliyekuwa nje ya mwili wake, ingia kwenye mwili. Hii ni amri, ingia kwenye mwili haraka. Uliyekuwa nje ya mwili wako, if you are outside your body, it is a command from above. If you are out of your body, this is the hour. Return to your body. Return to your body. Nenda kwenye mwili wako. Wewe uliyekuwa nje ya mwili wako, anza kuingia kwenye mwili wako kwa jina la Yesu. Atima, nenda kwenye mwili. Kibali, nenda kwenye mwili. Akili, nenda kwenye mwili. Akili, nenda kwenye mwili. Akili, nenda kwenye mwili wake. Kibali, nenda kwenye mwili wake. Uliyeshikilia kibali, achia kibali chake. Kibali, nenda kwake. Nenda kwake. Upendeleo, nenda kwake. Afya njema, nenda kwake. Ndoa, nenda kwake. Wakuolewa na kuoa. Mafanikio, nenda kwake. Hatua zako zote zirejee kwako. Vibali vyako vyote, uzima wako na vyote uliyoumbiwa na Mungu, ingia katika mwili sasa. Kila ulichoambiwa ingie kwenye mwili, muonekano uingie, hatima iingie, kibali kiingie, kibali kiingie, afya iingie, viungo vyako vyote viingie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yanda na makapa, yanda baba, yaba baba baba kama, peria tona makama, indeberia kapa nama, yaba baba baba kama, yanda ba, yanda baba, yaba kapa, yanda baba kapa, yanda baba, madhabahu zote, uliyeshikilia vitu vyake, achia, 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 achia.
Achia. Achia, achia, achia. Achia kila kitu chake, achia. Ninarudisha kila moja kwenye asili ya umbaji. Kama Mungu alivyosema, tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu na sura yetu. Naye akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, na kila kitu kiendacho juu ya nchi yenye uhai. Maana kila alichokifanya Bwana kilikuwa ni chema. Nafsi yako irudi kwenye asili ya umbaji. Hatua zako, uzima wako, uhai wako, viungo vyako, kimwili na kiroho. Na kuanzia sasa, tunaitakaza ukoo wa Baba. Tunakutakaza wewe kama mwana ukoo wa Mama. Tunakutakaza wewe kama mwana ukoo wa Baba. Na kuanzia sasa, mabaya yote yaliyotoka kwenye ukoo wa Mama, mikataba yote, ninakata, ninafunga, ninafunga. Maana mamlaka nimepewa, na lolote nalolifunga hapa duniani na juu mbinguni imefungwa. Na kuanzia sasa, iwe mwanzo mpya katika maisha ya mtu mmoja, iwe mwanzo mpya kwenye yatima, iwe mwanzo mpya kwenye ndugu zako, iwe mwanzo mpya kwenye kile utakachokigusa, iwe mwanzo mpya kwenye kazi yako, iwe mwanzo mpya kwenye biashara zako, iwe mwanzo mpya kwenye huduma na karama, iwe mwanzo mpya kwenye maonekano, iwe mwanzo mpya kwenye mahusiano, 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 iwe mwanzo mpya kwenye elimu, iwe mwanzo mpya kwenye kazi, iwe mwanzo mpya kwenye hatua na kibali, iwe mwanzo mpya kwenye afya, iwe mwanzo mpya kwenye viungo vyako vyote. Nami natukuza jina la Bwana nikisema jambo ya kuwa. Wewe ukisema ndio, nami nakusema hapana. Nami nawazungushia ukuta wa moto wa Roho Mtakatifu. Na kuanzia sasa Bwana, asiwepo cha kuweza kuwakaribia na kuwagusa wao na wanaokuwa wa Mama na wanaokuwa Baba. Madhabahu zote, mikataba zote, maagano yote, mabaya yote, balaa zote, kuanzia Baba kitaifa kwenda kwenye mikoa, wilaya, Baba tarafa, kata na vijiji, na Baba familia na koo zote, nami natangaza upendo, nami natangaza ukombozi, nami natangaza asubuhi njema katika maisha Baba ya kila Baba, mwana ukuu wa Mama na mwana ukuu wa Baba. Nami natukuza jina lako Baba nikisema haleluya, nikisema mtakatifu, mtakatifu, nikisema haleluya, nikisema haleluya, na katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme haleluya, haleluya. Hebu mpigie Bwana makofi makubwa. Sema kati yetu, maana kuanzia sasa, mabaya yote yaliyetokea kwenye ukoo wa Mama nimetenganishwa nayo, na nimekomboa wana ukoo wa Mama. Maana mimi ni mjumbe wa agano jipya, na kazi aliyeanza kufanya Yesu na kufundisha aliniridhisha, na mimi nayaendeleza. Asante Jehova mweza wa yote kwa ajili yangu, kwa ajili ya familia Baba na familia Mama, kwa ajili ya uzao wangu, na katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na mtu mmoja aseme amen. Amen. Makofi makubwa.